Habari yenu wa Kenya wenzangu, hapa ni mheshimiwa wenyu na tumewatengenezea affordable healthcare sasa. Hii inaitwa NHIF bill and it is ready. Sasa mambo ya hospitali bill imepotea. This NHIF bill is so good, we will force you to take it. Kuna wengine wanasema ati hawatachukua. Kijana, 6,000 per year. Yes, no skulize pali inaenda. No, ukienda hapo hospitali ukikosa dawa, ukikosa services, ukiambia utoe kutoka kwa mfuko, skulize maswali mengi. Yeah? It is there. Tumeandika kwa karatasi. And then kuna nini nyingine? Sisi tutatumia private insurance na nyinyi ndio mtatulipia. Asanteni sana. Right? You are very caring citizens. Thank you for giving us private insurance. Sisi nao tumewapatia NHIF yenye mtalipa by force ama mtakosa government services. Karibuni wa Kenya wenzangu, tutaongea zaidi.